Hebu tusonge mbele. Kaunti ya Kajiado huathirika pakubwa na hali ya kiangazi na kusababisha vifo vya mamia mifugo ambao ndio kitega uchumi cha kipekee kwa jamii ya Maasai. Ila sasa makundi ya kina mama kaunti ya Kajiado wamebuni mbinu mbadala ili kujiinua kiuchumi kupitia miradi na hasa mradi wa ng'ombe kila mwaka almaarufu Women Cow Policy. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii tena kwa ukina wake. Makundi haya kutoka maeneo mbalimbali eneo bunge la Kajiado Magharibi yamesajiliwa rasmi kuhakikisha kina mama wanapata nafasi ya kujisaidia na kuiwezesha jamii kupitia miradi. Tukakaa pamoja, tukajadiliana pamoja, wakasema vile ng'ombe zinakufa na vile maziwa hakuna huku, lazima tutafute usaidizi ambaye tutasaidia wamama. Hapo awali kina mama hawa wapatao 200 walitegemea kazi za kijungujiko kwa kuokota vyuma vikuukuu na kuviuza kwa malipo yasiyotosheleza mahitaji yao ya kimsingi. Ni kazi ambayo imekuwa kihatarisha maisha yao dhidi ya kemikali hatari ya chuma. Scrap tulikuwa tunauza. Wakakuja wakasema wamama wacheni hiyo scrap kwa sababu tukiingia ndani pale itatuumiza. Wale mafu hawa hakuwa na haki yao kupata kitu. Yagua masaidia sisi sana. Sasa kupitia mradi huu wa ng'ombe kwa kina mama unawapa kima cha shilingi milioni 5 kila mwaka, hali ambayo inawapa afueni baada ya kupoteza mifugo kutokana na kiangazi cha muda mrefu Magadi kaunti ya Kajiado. Tunajaribu kuhakikisha kwamba kila mama amepata hela zake kwa kuangalia kwamba ID zao zinaambatana na jina ambaye tumepewa. Mimi natarajia nikipata hii pesa, najua ni 1030, nikipata naenda kusukuma watoto wangu wa college. Geoffrey Nyongesa, NTV.